It is said that desperate moments call for desperate measures. She had visited many, many hospitals and didn't get help. Out of desperation, she had even gone to the famous Loliondo. If you can remember that story of Loliondo kwa babu. But even there, she did not receive any help. But thanks be to God, she kept her hope alive. And Mary Wanjiku is now alive and well and is here to tell her story. I'm Mary Wanjiku Murithi from Nyahururu. And I am a teacher. I have 4 kids and a husband at home. I was quite young. I just tripped and fell one time. And much later, I started feeling unwell. My back started hurting. It hurt. And I could not understand. Nobody really understood how a young person like I was could have their back hurt so badly. I played it strong, but later the problem overwhelmed me. I went to various hospitals. I started with the nearest hospital, that was Tumutumo Hospital. I was hospitalized. I would go back. I would go to Nyeri General. At one time, a doctor at Sharia Hospital advised me to go to India. And I was operated on. Things kind of became very hard. It was even so hard for me now to go back on my feet. I would use a wheelchair on and off, and still the back did not improve. Things were so bad that at one time I had to be carried about by my sons-in-law. In Kikuyu tradition, it does not happen that a son-in-law should carry me and place me either on bed or out of the bed, because it doesn't happen. But in my case, it used to happen. At one time, I heard about Loliondo. I saw an elderly man on TV introducing his medicine. And the next thing was me asking a driver who is a neighbor there whether he could take me to Loliondo, whatever it cost. And yes, he took me to Loliondo. I have taken that cab. We were so many in queues of vehicles. It would take us long to take that cab. I waited for that long until I took that cab in Loliondo. Nothing worked. The Eden I'm talking about is the exact difference, is the exact opposite of what I took in Loliondo. For somebody to go to Loliondo, first, it was not cheap. Secondly, we had no passports. Those of us who went that evening, we had no passports. So we had to go njia za mkato hivi mpaka tufike Tanzania, mpaka tuingie huko, huko Loliondo, mpaka tuone line. Na si mahali unaona mzee. Mzee yako mbali na nyinyi, mko mbali sana. Na kwa vile mko na shida, na shida zenu, kila mtu yako na shida zake. Zangu mimi zilikuwa kubwa, sababu mimi sikuwaweza kukaa kwa kiti.
nililazwe kwa viti viwili vitatu hivi kwa hii matatu ndivyo niweze kupelekwa. Yes, I was at Loliondo. My family had nothing to do because there was actually nothing to do. One of my daughters had to leave her job to come and help me because in spite of me wanting to be carried out and back from bed and to the toilet and having not the strength to perform anything, I still needed love. So my daughter had to leave her job, come and give me that love that I required. Then at one time, I called a certain sister. I called Sister Margaret, a good friend of mine, whom I knew had suffered a lot from cancer. And I had a feeling probably she was the only person who had equivalent, if not less pain than I was undergoing. So when I called her, she told me there was a juice known as Eden. I said I don't take juices. She told me, no, I'm not just talking about a juice, I'm talking about a medicine known as Eden. How could I get that medicine? She told me she could send it over to me. And Sister Margaret made sure that I received a bottle of Eden PL6. She gave it to another sister who brought it over to me. That sister came with the Bishop Luigi. They brought it and they found me on the floor. Literally, I used to be put on the floor. So that is where she found me. And then she mixed it with some water. And then I took it from a straw. By the time they left, I thought I was feeling like relaxed. Was it that maybe visitors relaxed me, or was it the juice? I wasn't sure. Until the following morning, when somebody went to put me on the mattress that was on the floor, and I felt like I had more power. I just was not slumping on the bed. It's like I could hold on to the person. And I felt like I was able to embrace them now. Previously, it is they who were embracing me. Now this time, I felt like my hands wanted also to embrace the person. And then the person also felt the grip and thought of giving me more Eden. By the time I finished the first bottle, I rose myself from that bed, from my bed now, and held the bed, held the door, and proceeded up to the toilet. And I was even able to rise from the toilet. And my daughter now came and asked what had happened, and I told her I was able to rise from my bed. And I told her she did not need to embrace me or to put me onto the toilet seat. I would do that, plus I would wake up from the toilet seat and walk now not to the bed, but I would proceed to the sitting room. This time, as I went to finish the bottle, I did not require to be put on the floor. I would sit and take my meals and ask someone now to just lift me, help me a bit to take me out into the sun. It would take me long to see the sun,
After Eden, I would now proceed outside, get some sun. I would help some, I would ask somebody to bring me in, but not necessarily because I required so much support. It's only that I kind of feared what I had feared before. Then I stopped fearing, and I did not lose balance anymore. And to date, I'm rising. I can do my things. Since I started taking Eden, my heart is giving me hope. My diabetes is giving me hope. It was used to 22, was 22 and above 22. Now it is 9 and below. So I would say, this is not a juice as as I first had. It's not just a juice. This is great medicine. Whoever made this Eden may also not know what I know about Eden. Because why they made it could have been for a simple reason of maybe wanting to quench their thirst, or wanting to treat hypertension, or wanting to treat or immunity. But what I know about Eden is from the experience my body has given me. The experience I have had with Eden is from the experience I have had with body aches. I have been in pain for a very long time, since 1976. And I've really visited hospitals. I even have had the skin traction, among others. I have been on surgery, and it is like this surgery would progress to another one until 2019, when I was completely now bedridden. Every other time before 2019, I would be on and off the wheelchair. 2019, after the surgery of the cervical spine, I was completely beaten. I was on bed like throughout, and I was not in bed because I had taken myself there. I was in bed because I had been put there and I was not able to rise. After this booster of Eden, just the first bottle, I was able to rise. I was able to walk. I was able to do some things unbelievable. And ever since the booster, I can now rise, I can walk, I can do my chores without having to call people come over and do some simple things for me. I would say Eden has done it. Kwa majina, mimi ni Gabriel Kamau Jehia. Na kwetu ni hapa Murang'a County, Katanga Division, District Kiumbwini. Sub-location Mukarara. Hapa kijiji Kiriga. Niko na miaka 72. Na ilikuwa mwaka wa 2017. Nikawa mgonjwa mwezi wa 8, mwezi wa 8 mwishoni, nikapelekwa hospitali Kidumu. Nilipofika Kidumu, nilikuwa sijiwezi, hata sijisikii. Nikawa ICU wiki moja na nusu. Wakati nilijisikia niko na
na hali kidogo. Ndio nilikuwa nauliza hata bibi akija nikamuliza oh, sasa mahali tuko hapa ni wapi? Nikaambiwa niende nipige picha ya roho. Sasa nilipoenda nikapigwa picha ya roho, matokeo nikapeleka level 5 ili waikague badala ya kurudisha mahali nilitoka Kidumu. Sasa ndio ukati nilipeleka pale kwa hao wakaguzi kupeana ile picha, niliambiwa nilale kwa kitanda. Nikalala juu ya kitanda. Punde sipunde daktari anaita mwingine, na huyo anamuita mwingine. Ndio nikaona kama madaktari watano waliangalia ile picha. Ndio wakaambia mmoja wao nenda ulete kitanda. Mimi sikujua ilikuwaje. Sasa ile kitanda inabeba watu ya magurudumu. Ndio nikaambiwa sasa kuja mzee pandisha hapa. Kupanda kwa ile kitanda nikapelekwa moja kwa moja mpaka ward. Hata bibi karibu hali ya shitu, imekuwaje? Lakini Mungu ni mwema, alinipa nguvu. Na mimi mahali nilienda, nikaenda ilikuwa ni namba 5. Huko namba 5 watu walikuwa wanakaa wanalala wawili wawili. Hata wengine walikuwa wanalala huko chini. Sasa baada ya wiki moja ndio tena nikapewa ruhusa. Nikarudi hapa nyumbani. Sasa nikawa nimepata nafuu kidogo. Sasa hata ninatembea kidogo. Sasa hapo zile dawa nilipewa pale leo 5 nikakunwa nikasikia sasa inakuja vizuri. Lakini kuna shida moja ilinipata. Hata nikikunwa dawa kwa kula ilikuwa ni shida sana. Sasa ndio nilikaa mpaka Desemba. Mwezi wa January wa pili ndio nikasikia shangazi wangu nikasikia ana dawa anauza. Sasa ndio nikatumana. Nikaletewa ile dawa inaitwa Eden. Hata nisikuwa naijua. Lakini chupa ya kwanza nilipotumia hiyo chupa ya kwanza, ai, nikasikia sasa nimeanza kupata nafuu kidogo. Nimeanza kukula kwa sababu nilikuwa nimekula ninakula ilikuwa niende nitapike. Nikienda nikitapika tena nasikia kama niko na njaa. Nikirudi kukula tena hata sitaki mwili itaki ile hiyo appetite hakuna. Ndio nilikaa namna hiyo. Hii dawa hiyo chupa nikija kumaliza nikasikia sasa nimeanza kukula kidogo kidogo. Nikikunwa ya pili ndio nilisikia sasa nakula asubuhi kidogo, sasa kidogo, na jioni tena ninakula pia. Ndio niliona sasa hii dawa kweli inanisaidia. Na hii dawa ilinisave sana, sababu ndio ilinisaidia sana wakati wa huo wa hiyo wakati huo wa kuto, nilikuwa na shida hiyo ya kukula. Ilinisaidia sana hiyo dawa. Nikakuna chupa ya pili. Sasa nikawa sasa naweza kukula vizuri. Sasa wakati ule hata nilikuwa mnyonge sana, lakini sasa mwili imepata nguvu, sasa niko na sasa. Na hiyo dawa ndio najua ndio ilinitoa kwa shinda. Na ile shida ya mwili nilikuwa nayo ilikuwa imenipeleka hospitali. Ilikuwa inaitwa asas. Hii ya hapa. Ilikuwa hii shida ilikuwa hapa kwa hiyo roho hapo. Sasa ilikuwa na shida sana hapa. Hata daktari aliniambia hiyo ni ugonjwa mbaya sana huo. Na hata ni Mungu aliniokoa. Hata madaktari walikuwa wananionea huruma. Wakati nilitoka huko hata wote hakuna hawakunisalimia. Wewe ni vizuri sana Gabriel. Kama Mungu anakupenda.
Na hata hivyo ndivyo sasa kutoka wakati huo sasa ni miaka 3. Sasa nimekuwa na miaka 3 na bado nasikia mwili wangu ni mzuri. Kwa hivyo Eden ilimsaidia sana. Na ndio hata ni mimi mwenyewe nikaamini kama huyu vile shangazi nilikuwa ninamuona. Na siku hizi sana naona ni kama ni kiboge. Sasa mimi nitakuwa kama yeye. Na mimi mwenyewe nikajihimiza na nikajiweka nguvu na mwishowe wakati ile shida ya gasi hiyo iliisha. Ikanipa nguvu ya kukula safari 3. Nikiamka asubuhi niwe kutoka kwa hiyo nyumba bila kukula. Nikienda mpaka tukifika saa 6 naanza kusikia sasa mkutano. Wajoka. Sasa kifika saa 7 mimi nakula. Tena jioni nauliza ijafika jioni lazima nitumie kitu kingine. Naona? Kwa hivyo sababu kukula unakula saa 2 saa 3 na wakati nilikula saa 7 iziwezi kufikisha mpaka saa 3. Hapo katikati lazima nipate kikombe angalau ya chai. Siwezi kuishi na mleo. Nipate 2-3 hivi. Kwa hivyo na hizi sana na najua Eden ni nzuri. It is written that everything works for good for those who love the Lord. That's all we had in today's episode of Rays of Hope. And I've been your host, Lucy Waweru. Take care, keep hope alive, and God bless you.